Leo tumeamkia maajabu. Kaunti yetu ya Nandi ni kaunti ya amani, lakini kulikuwa na demonstration ambayo kikatiba iko halali, kila mtu ako na haki ya kutembea hapa Nandi County, lakini hooligans around town wenye wamebeba marungu, wamebeba silaha. OCS wa Kapsabet anafanya nini? Iko haki gani kubeba rungu, kubeba silaha katikati ya town? Hii town, hakuna kazi hii town. Hii town ukiona ni chafu. Eldoret inaenda kuwa city na kaunti yetu inaenda kuendelea kurudi nyuma. Hatukubali maneno kama hiyo, and next time we are giving you a warning. Watu wa Nandi County wote watakuja hapa town na mtaona maajabu. Governor, I want to solve a problem with a problem. Kitu ya pili, Governor, amenua guns. Na ma MCS wako kunda ndani. Hata hapa kuna MCA, amekuwa na sisi, pia mimi nimekuwa huko. Tumekuja, ameshuka akatuambia jiji muende. Wao wote niende na hao watu wamekofia, wamevaa kofia red na mask na yellow. Na ma helmet, ye helmet. Hiyo ma helmet ni ya nini? Kama unataka ku solve a problem, ita watu kaa nao chini. Hao watu si wa huku. Ametoa watu Tindiret. Watu wengine Namgoi, Nandils, Langas. Sia kuja kwa sisi watoto wa Nandi tuongee wote wote. Sisi ni wa Nandi na sisi ndio tulimchagua. Kama anataka ya Tindiret aende huko. Kama anataka Langas aende Loret, asimamie huko. Kuna mambo ambayo kwa hakika mtu unaangalia mpaka unashangaa ni nini mbaya. Kwa mfano, maandamano ambayo yamekuwa hapa town, wengine wetu hatukuwa tunajua ni maandamano ya aina gani. Lakini kuna watu walikuwa wamepewa mabarua ya halali kulingana na katiba ya Kenya ili kwamba waweze kufanya maandamano yao kwa amani. Lakini leo hii nimeshangaa kuona watu wamebeba mipini ya jembe, wamevaa makofia, wengine inasemekana kwamba walilipwa pesa za lunch na zingine za kutembea. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia kazi ambazo zimefanyika kwa miaka saba ambayo governor amefanya tauni, kwa hakika sisi hatuoni. Sipitali hatuna mochari. Ukijaribu kuangalia miradi yote kama ya stadium ambayo ilianzishwa haijakamilishwa. Nyumba yake mwenyewe governor pale haijakamilika kwa miaka saba ambayo amekuwa kwa uongozi. Na County Assembly hata mkijaribu kumulika pale, unaona kwamba pia haijakamilika. Kwa hivyo, helmet ni shilingi ngapi? Helmet ni shilingi ngapi? Hii mipini ya jembe ni shilingi ngapi? Hii pesa zote zigesanywa. Kwa mfano, wacha tupige roughly. These are 700 people wenye wamechaguliwa, wamekuja maandamano. Ukijaribu kuangalia 700 times 1,000, that is 700,000. Hii ingetosha hata kuweka madawa kwa hospitali. Ukijaribu kuangalia bei ya helmet, 500 times 700, those a lot of money, 350,000. Ingetengeneza hata hii barabara ya kutoka County Assembly kuingia kwa mochari. Sijui kama nyinyi mnawazia nini.